kumdanganya. Baba kweli alipata system na deep state. Sioburu alituambia ile kitu wamebakisha kupata serikali ni deep state na system. Na Uhuru amekuja na deep state na system. Hawakujua Uhuru ni nani. Anakudanganyanga kama amekuangalia. Alidanganya baba, hakumdanganya. Sasa nasikia anadanganya Kalonzo ati atamfanya president 2027. Aki nimeambia William Ruto kama Kalonzo ndiye opposition ndiye atakuja kusimama, wewe kaa kando, mimi nitashindana na Kalonzo. Na nitamshinda hands down. Yeye mnaona kama Kalonzo anaweza kunishinda? Kalonzo anaweza nishinda kweli? Sasa mkiachia Kalonzo William Ruto, kutakuwa na uchaguzi kweli? Mimi naomba tu baba akue tu hapo, washindane na William Ruto. Na nyinyi watu wa Rongo, last time mlipea William Ruto kura kidogo. Lakini nikiwaangalia nyuso saa hii, nikiwaangalia vizuri, nawaona. Ati nikifika hapa naona mtu wako na kofia ya UDA. Na nikaona last weekend baba alikuja kusajili watu ya OD. Sio ndio Kenya tuliomba? Baba asajili watu wa OD. Na mimi nije nisajili wa UD. Tushindane, atakayeshinda anaongoza. Anayeshindwa anaambia yule ameshinda, congratulations, and we move together as one united and prosperous nation.